Kwa jina naitwa Philip Joseph, ni manager of fedha shirika la EnviroCare. Leo tumefungua hapa warsha ya siku 2 ya vijana na wanawake ambao pia ni wanatoka wilaya ya Kinondoni, Ubungo na Kigamboni. Na ni warsha watu 35. Lengo hili ni kuwezesha vijana na wanawake kuweza kuhamasisha vijana na wanawake kuweza kushiriki katika masuala ya uongozi na kuweza kushika nafasi za uongozi, na mwisho wa siku ambao vitawasaidia pia kufanya maamuzi sahihi ambayo mambo muhimu ambayo yatawasaidia katika kufanya maamuzi katika taifa letu. Na kama mnavyojua, sehemu kubwa, idadi kubwa ya sisi wa Tanzania wengi ni vijana na wanawake. Kwa sisi kama shirika tuliona huu mradi ni muhimu sana kuweza kuwawezesha wanawake pamoja na vijana kuweza kushiriki katika masuala ya uongozi, kuhamasisha. Katika mradi huu pia tunawahamasisha wanachuo katika vyuo vyote, vyuo vikuu, hususan vijana na wanawake kuweza kushiriki katika masuala ya uongozi kuanzia kwa vioni, na vile vile kushiriki katika vyama vya kisiasa. Mwisho wa siku kuweza kuchaguliwa kuwa viongozi na baadaye kuweza kuwa viongozi wa taifa na kufanya maamuzi ambayo yanahusu maslahi makubwa ya vijana na wanawake katika taifa hili. Naitwa Lucy Frank Muro, ni afisa mradi wa hapa shirika la mazingira na haki za binadamu EnviroCare. Matokeo ni makubwa, tuna testimony nyingi. Tuna vijana wengi ambao tulianza nao mradi 2024. Walikuja hapa si kitu kwenye nafasi za uongozi. Walikuja hapa tulivyowafundisha wakajikuta kumbe wana ile morali ya uongozi. Walipata uthubutu, wakaenda kujaribu na wengine walipata. Kwa tuna viongozi kwenye vyama tofauti. Sisi hatufungamani na itikadi yoyote. Lakini tuna vijana ambao wako Chadema, pale ni viongozi, sina wakubwa. Tuna wengine hapo CCM ni viongozi wakubwa. Kuna wengine ambao vyuo vikuu ni viongozi wakubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema mradi huu umezaa matunda. Vijana popote walipo na wanawake watakapopata fursa ya mafunzo kama haya usisite kuja. Kama kweli una nia ya kuwa kiongozi, unahitaji uanze kujifunza, anza kuchangamana na watu ambao wameshakutangulia, anza kujitengenezea mwenyewe hiyo nafasi, kwa sababu haiwezi kuja tu automatically. Lazima uwe na misingi, ujitengenezee. Kiongozi tu hazuki akawa kiongozi, hapana, lazima atengenezwe. Hata kama wewe mwenyewe una hiyo neema kuwa kiongozi, lazima upitie kwenye michakato ya kutengenezwa ili uweze kuwa kiongozi bora. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, hebu waweze kuwalea watoto tangu wadogo, kwa sababu mtoto akiwa mdogo una uwezo kujua huyu ana neema gani. Kwa hiyo tuwalee katika maadili mema, tuwalee katika mazingira ambayo tunawatengeneza. Hata kama hata kuwa kiongozi wa serikali kwamba ni rais au mbunge au diwani, lakini ana uwezo wa kuwa mtu fulani kwenye jamii. Leo naitwa Edna Richard Samuel, natokea wilaya ya Kigamboni, kata ya Tundi. Nipo hapa kwa kuwakilisha wilaya yangu kwa niaba ya vijana kuhudhuria hii semina. Na dhumuni ya kuhudhuria hii semina, kwa kweli tumejifunza vitu vingi kwenye hii semina, masuala ya uongozi. Na kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye hii semina ni ile hali ya kuzidi kujiamini katika maisha yangu katika nafasi ya uongozi. Ninatakiwa mimi kama kijana, mimi kama mtoto wa kike, nina nafasi gani kujiamini katika masuala ya uongozi? Tukianzia level ya chini, kuanzia mtaani, kata, wilaya mpaka huko juu. Naitwa Dr. Lucas Masungwa kutoka taasisi ya Leucos Communication. Changamoto ambayo imezungumzwa sana na washiriki, swala zima la masuala ya kifedha. Inaonekana kuna dhana kubwa ya kwamba unapoingia kwenye masuala haya, kwa mfano ya masuala ya kiuongozi na nini, unahitaji kuwa na pesa nyingi, unahitaji kuwa na fedha pengine labda za kuweza kuratibu masuala yako yale ya uongozi ili uweze kukaa kwenye hizo position na vitu kama hivyo. Kwa ni dhana nyingi ambazo zinaonekana kuwa ni changamoto kwa makundi haya kuweza kushiriki masuala mazima ya uongozi. Lakini yote katika yote, bado katika mazungumzo yetu tumeona kuna fursa za kutosha kwa vijana na wanawake kuweza kushiriki kwenye masuala haya. Wote tunaona na ni mashahidi, rais wetu wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke, ni mwanamama. Kwa hiyo bado nafasi zipo, bado fursa zipo za wanawake kuweza kushika nyadhifa mbalimbali za juu. Lakini pia vijana, tunaona vijana wengi ambao wako kwenye nyadhifa mbalimbali. Tunaona kwa mfano waziri wetu wa masuala ya habari, Mheshimiwa Paul Makonda, ni kijana kama vijana wengine. Kwa hiyo fursa zipo bado. Kwa hiyo vijana kazi yao ni kuwa na ule moyo wa uthubutu na kuweza kuchukua hatua
ili waweze kupata nafasi ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu kiongozi hana nafasi yoyote, hana kazi yoyote, hana shughuli yoyote kwenye nafasi tunayompa kama jamii isipokuwa kutatua changamoto zinazotukabili katika maisha yetu.